Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu. Kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako lakini vile vile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba hizo kwa chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na mwongozo. Tuelekea katika uchambuzi wetu wa leo. Bila shaka pamekuwa na mtiririko wa mashambulizi kutoka katika upande wa nchi ya Marekani kuelekea katika nchi ya Iran, na kutoka katika nchi ya Iran kuelekea katika center tofauti tofauti ambazo zinakusanya sehemu za asset za nchi ya Marekani, especially katika upande wa jeshi la nchi ya Marekani. Zoezi hilo bila shaka ni zoezi ambalo limechukua siku mbili mpaka hivi sasa, maana yake kuanzia usiku wa tarehe 7 kuamkia tarehe 8 na usiku wa tarehe 8 kuamkia tarehe 9, kwa maana siku ya Jumanne kuelekea Jumatano na siku ya Jumatano kuelekea siku ya Alhamisi. Kile kinachoonekana kutoka katika upande wa nchi ya Marekani ni kwamba Marekani inaona kwamba kufanya mashambulizi katika nchi ya Iran ni sehemu ya kuidhibiti nchi ya Iran, baada ya kuonekana kwamba nchi ya Iran imekuwa ikifanya mashambulizi katika meli ambazo zimekuwa zikipita katika mlango bahari wa Hormuz bila kufata maelekezo kutoka katika nchi ya Iran, kwa kuzingatia kwamba hati ya makubaliano bado ilikuwa inaipa mamlaka nchi ya Iran kwenye kuweka utaratibu wa mlango bahari wa Hormuz. Lakini katika muundo huo vile vile palikuwa kuna ushiriki wa nchi ya Iran kushirikiana na nchi ya Oman kwenye swala la mpangilio wa mlango bahari wa Hormuz, na hili linaonekana ilikuwa ni fursa ya nchi ya Marekani kujaribu kutaka kuitumia nchi ya Oman ili kuhakikisha na yenyewe inaweka utaratibu wake katika mlango bahari wa Hormuz, na ndio jambo ambalo linaonekana mpaka sasa hivi limekuwa likileta utata, kwa maana ya kwamba Marekani imekuwa ikitoa maelekezo katika baadhi ya meli ziweze kupita katika upande wa kusini mwa mlango bahari wa Hormuz, kwa maana ya kupita katika sehemu ya pwani ya nchi ya Oman. Lakini nchi ya Iran imekuwa ikisisitiza kwamba swala la meli zipite wapi na mpangilio wake katika mlango bahari wa Hormuz, hilo linabaki katika utaratibu wa nchi ya Iran, isipokuwa kwenye maswala ya usimamizi wa mlango bahari wa Hormuz, kama kwenye kuweka utaratibu kwa mfano wa gharama ambazo zitakuwa zichajiwe katika meli kuhusiana na maswala ya mazingira au kuhusiana na maswala ya usalama katika mlango bahari wa Hormuz. Hilo litabaki ni jambo la ushirikiano baina nchi ya Iran na nchi ya Oman. Lakini kinyume na hapo, maana yake utaratibu wa meli kupita katika mlango bahari wa Hormuz, hili ni jambo ambalo litabaki chini ya usimamizi na maelekezo ya nchi ya Iran. Kwa hivyo mfumo wa mashambulizi jinsi ulivyoonekana, especially kutoka katika upande wa nchi ya Marekani, kile kinachoonekana wazi ni kwamba Marekani imekuwa ikijaribu kutazama au kufocus zaidi katika center ambazo zinaipa uhai nchi ya Iran katika usimamizi wake wa mlango bahari wa Hormuz. Na ndio maana inaonekana kwamba mashambulizi ya nchi ya Marekani yamefocus zaidi katika sehemu kama ya Sirik, yamefocus zaidi katika visiwa kama vya Kashmir, sehemu ya Abu Musa. Katika siku ya jana walifanya mashambulizi katika kisiwa pia cha Abu Musa. Lakini vile vile mashambulizi yamekuwa yakipanda mpaka kuelekea katika sehemu kama za Bushehr. Na hizi ni sehemu zote ambazo actually zinapatikana katika upande wa kusini magharibi mwa nchi ya Iran, ambapo ziko chini ya usimamizi wa center ambayo inapatikana kule katika mji wa Shiraz, kwa kuzingatia kwamba katika upande wa magharibi mwa nchi ya Iran au katika upande actually wa magharibi mwa nchi ya Iran kuna center kama 3 ambazo moja inapatikana katikati kwa maana ya nchi katika mji wa Tehran, lakini kuna center 2 za ziada. Moja inapatikana katika upande kule Tabriz kule upande wa kaskazini karibia na katika Azerbaijan province katika mipaka ya Irani na sehemu ya nchi ya Azerbaijan. Lakini kuna center ya pili ambayo inapatikana katika upande wa mji wa Shiraz, ambapo kazi yake kubwa maana yake ni kutazama hizi sehemu zote za kusini na sehemu za pwani, maana yake katika hizo sehemu kama za Bushehr na kuja katika sehemu kama za Hormuzgan province, katika sehemu kama za kisiwa cha Kashmir, maeneo ya Sirik, kuenda katika maeneo kama ya Abu Musa na mfano wake. Maana yake actually Marekani focusing yake kutarget katika ukanda huu ni kwa sababu wanafahamu kwamba
ukizungumzia zile traffic control system, ile mifumo ambayo inatazama zile foleni za meli zinazokuwa zinapita katika mlango bahari wa Hormuz, actually zinapatikana zaidi katika maeneo haya. Lakini vile vile mifumo kama ya radar system maanake pia zinapatikana katika maeneo haya, ambapo kazi yake kubwa ni kutazama zile shughuli za kuingia na kutoka kwa meli katika mlango bahari wa Hormuz. Kwa maana focusing ya nchi ya Marekani hasa imekuwa zaidi katika eneo hili ili kuweza kudhoofisha uwezo wa nchi ya Iran kuweza kusimamia sehemu ya mlango bahari wa Hormuz. Kwa hiyo katika siku ya jana walifanya mashambulizi katika center ambazo walikuwa wanazikusudia kama 80, na katika siku ya leo takriban wametangaza kwamba katika usiku kuamkia tarehe 9 actual wametangaza wakitoa maelezo kwamba wameshambulia sehemu takriban kama 95. Halikadhalika katika nchi ya Iran vile vile wamefanya mashambulizi katika sehemu kama za Kuwait, maana yake katika Ali Salim Base wameshambulia huko, lakini vile vile wameshambulia katika Arifujan ambayo inapatikana pia kule upande wa Kuwait, wameshambulia ni base pia, lakini vile wameshambulia katika sehemu kama ya Bahrain katika 5th Fleet Base, ile base kubwa ya wanamaji wa nchi ya Marekani wameshambulia katika Sheikh Issa Base, wameshambulia pia katika nchi ya Qatar, na sehemu kama ya Qatar manake hasa imeshambuliwa katika upande wa early warning system, mifumo ile ambayo inatoa taarifa za mashambulizi kabla mashambulizi hayajaweza kufika. Lakini vile vile Iran katika mashambulizi yao wamefocus kama vile Marekani wanafocus, lakini wamefocus katika upande kama zile radar system, mifumo ile ya radar, wameshambulia katika zile Patriots ambazo ni mifumo ya kupambana na makombora ambayo yanakuwa yanaingia katika sehemu husika na mfano wa hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba focusing ya nchi ya Marekani yenyewe imefocus katika kupunguza uwezo wa Iran kuweza kuona kile kinachoendelea katika mlango bahari wa Hormuz, lakini vile vile wameshambulia katika upande wa kuelekea kaskazini mashariki, upande kama unaelekea upande wa Turkmenistan, katika reli ambayo inaelekea upande wa Turkmenistan vivyo wameshambulia katika upande huo, kiasi ambacho imeleta dhana kwamba huenda mashambulizi katika reli husika yalikuwa yametokea katika upande wa Turkmenistan na sio kutoka katika upande wa nchi ya Marekani. Lakini actually ni kwamba mashambulizi yanaonekana kwamba yamesambaa, yamefika hapa katika upande wa kaskazini mashariki mwa nchi ya Iran. Lakini katika upande wa nchi ya Iran focusing yake inaonekana ni kufanya mifumo ya uwekezaji wa nchi ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati iweze kuparalyze, kwa sababu lengo kubwa la nchi ya Iran katika sera yake ni kuhakikisha kwamba Marekani inaondoka katika eneo la Mashariki ya Kati katika mazingira ya namna hiyo. Na ndio maana kile ambacho kimekuwa siku zote kinajaribu kutagetiwa na nchi ya Iran hasa ni katika zile tunasema ni facilities au vile vifaa miundombinu ya kijeshi ambayo kwa upande mmoja au mwingine inasaidia kuweza kuifanya Marekani iweze kuendelea cooperate au kusoma mienendo inayoendelea ndani ya nchi ya Iran. Kwa hiyo ndio maana inaonekana kwamba kunawezekana paka kuna utofauti kidogo katika ile mifumo au malengo ya ushambuliaji, kwamba katika upande wa Marekani lengo lake kubwa hasa ni kufanya upande wa kaskazini au upande wa kusini magharibi mwa nchi ya Iran kuweze kuparalyze, kwa sababu ndio upande ambao unatazama zaidi zile movement katika mlango bahari wa Hormuz. Jambo ambalo kwa hakika hatuna tumaini nalo kwa kiwango kikubwa kwamba linaweza likafanikiwa, kwa kuzingatia kwamba upande wa magharibi mwa nchi ya Iran kuna milima pale, mlima Zagros ambao actually ni milima mikunjo. Ni mlima ambao umesambaa katika eneo kubwa kiasi ambacho imekuwa ni senta muhimu ya jeshi la nchi ya Iran kuweza kuwekeza zaidi mifumo ambayo inaifanya iweze kusoma mienendo yote inayoendelea katika sehemu ya Ghuba ya Uajemi, lakini vile vile kuelekea paka katika maeneo ya mlango bahari wa Hormuz. Kwa hiyo kuna sources nyingi au kuna vyanzo vingi vya kuweza kukusanya taarifa za kuingia na kutoka katika mlango bahari wa Hormuz, jambo ambalo kwa hakika hatuna imani sana kama aina ya mashambulizi na muundo wake unaweza ukaondoa uwezo wa moja kwa moja kwamba Iran kushindwa kuelewa kile kinachoingia na kutoka katika mlango bahari wa Hormuz. Lakini katika upande wa nchi ya Iran, kile tunachokiona katika mfumo wa mashambulizi yake ni kwamba bado imeendelea kustiki katika lengo lake lile, pamoja na kwamba Marekani imekuwa ikifanya juhudi katika siku za karibuni kuongeza baadhi ya vifaa
katika eneo la Mashariki ya Kati, lakini actually kile kinachoonekana katika mfumo wa mashambulizi ya nchi ya Iran hasa ni kushambulia katika center zote ambazo bado ninabaki kwamba ni center muhimu, au katika upande wa vifaa vile ambavyo vinaweza vikabainika kwamba viko eneo gani na vinaweza kutoa support katika nchi ya Marekani katika upande wa operesheni zake dhidi ya nchi ya Iran. Sasa huu ni muundo wa kwanza ambao umeashiriwa kutokana na vuta ni kuvuta ambayo imekuwa ikiendelea baina ya nchi ya Marekani, ambayo asili yake hasa nyuma ilikuwa imetanguliwa na mambo kadhaa. Moja katika mambo muhimu ambayo ilikuwa imetangulia ni nchi ya Marekani ilipotangaza kwamba inakusudia kurudisha vikwazo dhidi ya ile sekta ya nishati ya nchi ya Iran, kama katika upande wa mafuta, lakini vile vile upande wa viwanda ambao vinatengeneza bidhaa zinazotokana na mafuta na mfano wa vitu kama hivyo. Ili ilikuwa ni zoezi la tarehe 7, na baada ya hapo ikafuatiwa na statement ya Rais Donald Trump ya kwamba hana tumaini wala hana haja tena na ile hati ya makubaliano, kuifanyia kazi ile hati ya makubaliano baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran. Kilichofuatia mbele ndio ilikuwa utekelezaji wa jeshi la nchi ya Marekani kushambulia katika nchi ya Iran. Kwa hiyo palikuwa kuna series ya matukio kama mawili, na kisha mbele ikafuatiwa na hatua hiyo ya takriban siku 2 mfululizo ya kufanya mashambulizi ambayo yamekuwa yakijibishwa vile vile na nchi ya Iran. Sasa mfumo wa mashambulizi ambao mpaka sasa hivi umekuwa ukiendelea, bado umekuwa ukiishi katika mfumo ambao tunasema ni escalation management. Marekani wamekuwa wakifanya mashambulizi yao, lakini kwa kuchunga wigo wa kwamba ile vita isiye kafumuka kabisa. Lakini vivyo na nchi ya Iran wamekuwa wakijaribu kwenda taratibu na mfumo wao ya kwamba hawashambulii isipokuwa mpaka Marekani anaposhambulia. Maana yake Marekani akishambulia na wenyewe ndio wanakuwa wanashambulia. Kina maana katika muundo wa namna hiyo tunasema ile mapigano yao au vutani kuvute yao imekaa, kila mmoja amekuwa akijaribu ku manage kwamba tatizo lisije likawa kubwa. Ina maana amekuwa akifanya ile tunasema ni escalation management. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumekuwa tukiliona, na hili linatupa ishara ya kwamba juhudi ya mazungumzo si kwamba itakuwa imeanguka kabisa, kwa sababu wiki ijayo takriban bila shaka kuna ratiba ya kuendelea kufanya mazungumzo baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran. Katika muundo wa namna hiyo bado tuna matumaini, kwa sababu hakuna mabadiliko yote ya ratiba ambayo yametangazwa mpaka sasa hivi kwamba hakuna mazungumzo yatakayoendelea, lakini kile kinachoonekana ni kwamba mazungumzo bado yana nafasi ya kuendelea, na ndio maana mfumo wa ile kujibizana kwao bado umekuwa unakwenda katika mtindo wa nani anatangulia na kisha mwingine anajibu, nani anatangulia na kisha mwingine anajibu. Lao ingekuwa ni kwamba ni tunaelekea katika mgogoro ule mkubwa wa moja kwa moja, maana yake pasingekuwa kuna hali ya kusubiri mmoja ashambulie na mwingine ajibu, bali ingekuwa ni hali ya kwamba wakati wowote yoyote anaweza akashambulia. Kwa maana ya kwamba msingi wa Marekani mpaka sasa hivi kwenye mashambulizi yake umekuwa ukidai ni kuhusiana na Iran kushambulia meli zinazopita katika upande wa kusini wa mlango bahari wa Hormuz. Ndio msingi wake. Lakini msingi wa Iran kushambulia actually umetengenezwa zaidi na Marekani kuishambulia nchi ya Iran. Kwa ina maana wote wamekuwa wakiishi katika muundo wa kwamba kila mmoja anatengeneza sababu ya kushambulia upande mwingine kwa kutumia huo upande. Marekani anashambulia Iran kwa kuitumia Iran kwamba imeshambulia meli zinazopita katika mlango bahari wa Hormuz. Lakini Iran inashambulia zile senta za Marekani kwa sababu Marekani ameshambulia katika nchi ya Iran. Kwa ina maana wanafanya escalation management, na ndio maana pamekuwa bado kuna matumaini ya kwamba swala la mazungumzo ni jambo ambalo haliwezi kuepukika, ni kwamba mbele kuna matumaini pia ya mazungumzo. Lakini jambo lingine ambalo tumekuwa tukilitazama vile vile ni kwamba katika muundo huu ambao tumejaribu kuzungumza wa kwamba kila mmoja amekuwa kimtumia mwenzake kama ndio sababu yeye kufanya mashambulizi, tafsiri yake nyingine ni kwamba kile kinachotegemewa au hii module inayoendelea, hii mfumo huu wa mashambulizi unaoendelea, lengo lake kubwa ni kutengeneza nguvu ya ushawishi katika upande wa mazungumzo. Ndilo lengo kubwa ambalo linajaribu kutengenezwa, kama Marekani anajaribu kufanya escalation ili Irani ione kwamba vikwazo vinarudi. Ifikia tarehe 17 ndio lengo la Marekani kwamba vikwazo vile viweze kurudi. Kwa ina maana hapa katikati ni kama muda umewekwa ili Irani ione na yenyewe inaweza kupiga calculation gani, kwa sababu msingi wa Irani kuingia katika ile memorandum of understanding
au ile hati ya makubaliano, ni kwa sababu vikwazo vinaondolewa. Ndio ile kwa lengo kubwa. Yani moyo wa Irani kuwepo katika yale makubaliano ni swala la vikwazo. Lakini vikwazo lao vitarudi, maana yake Iran watakuwa hawana maana, haoni kama kuna haja ya kuendelea na ile memorandum of understanding. Lakini katika upande wa Marekani, wao kinachowafanya au kilichokuwa muhimu zaidi katika ile memorandum of understanding ni mlango bahari wa Hormuz. Na ndio maana walivyokubaliana tu usiku huo huo Marekani waliweza kuondoa ile jeshi lao katika ghuba ya Oman ili kuleta motisha ya Iran waweze kuacha wazi mlango bahari wa Hormuz. Kwa hivyo kitendo cha Irani kuendelea kucontrol mlango bahari wa Hormuz, maana yake Marekani wanaona hakuna maana ya wao kuendelea kubaki na hayo mazungumzo. Kwa ina maana kila upande katika ile memorandum of understanding, kila upande una pointi muhimu zaidi. Kwa Irani pointi muhimu zaidi ni vile vikwazo. Kwa hiyo vikwazo kama Marekani toka amevirudisha, automatically maana yake Irani hawaoni kama kuna umuhimu wa kuendelea na wataonyesha kwamba hakuna umuhimu wa kuendelea na ile memorandum of understanding. Lakini katika upande wa Marekani, kwa stance ambayo imechukuliwa na nchi ya Irani ya kuendelea kucontrol mlango bahari wa Hormuz, bila shaka hili ni jambo ambalo linaifanya linasadikisha yale maneno ya Donald Trump kwamba hawaoni kama kuna maana ya kuendelea kuwa na hiyo memorandum of understanding. Kwa hiyo lakini kiujumla ni kwamba katika hii hali ya majibizano ni kwamba kila mmoja anatafuta awe na mkono wa juu katika muendelezo wa mazungumzo, na hasa kwa sababu target ya Marekani ni mlango bahari wa Hormuz, lakini target ya nchi ya Iran hasa ni issue ya vile vikwazo viweze kuondosha. Na ndio maana wamekuwa na wenyewe wakifanya retaliation, wakijibu mapigo ili kuendelea kumaintain ile position yao kwamba kwenye sala la mazungumzo tutaingia wote tukiwa tuko katika hali ya sawa sawa, lakini sio kama Marekani atakuwa na mkono wa juu kushinda nchi ya Iran. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba kile kinachoonekana ni kwamba Iran itapima madhara yanayotokana na kurudishwa kwa vikwazo ili iweze kuona ni namna gani inaweza ikacheza katika position yake kuhusiana na mlango bahari wa Hormuz. Lakini vile vile sio tu kurudishwa kwa vikwazo, bali na ile hali ya kwamba utulivu unakuwa haupo katika nchi haijijui ipo katika hali ya vita, katika hali ya amani. Katika mazingira hayo inaweza ikaona ni namna gani inaweza ikafix position yake katika mlango bahari wa Hormuz. Lakini vile vile Marekani kwa kutazama msimamo wa nchi ya Irani kuhusiana na mlango bahari wa Hormuz ambao ni msimamo haubadiliki, inaweza ikatazama ni namna gani inaweza ikatumia upande wa vikwazo vyake kama ni sehemu ya kunegotiate na nchi ya Irani ili waweze kufanya win to win business, kwamba vikwazo ikiwezekana viweze kuondoshwa, lakini wakati huo vile vile Irani iweze kutengeneza mazingira yaliyokuwa salama kwa nchi ya Marekani kuhusiana na ishi ya mlango bahari wa Hormuz. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo vile tumekuwa tukijaribu sana kulitazama kulingana na mwenendo wa jambo zima ambavyo umekuwa ukiendelea. Lakini jambo lingine ambalo tumekuwa tukilitazama katika mwendelezo wa ishu hii ni Marekani anahisi kwamba position yake imekuwa ipo katika sintofahamu au imekuwa inaendelea kuwa katika sintofahamu, na ni jambo ambalo mwisho wa siku linaweza likafanya mgogoro huu baadaye ukaja kuchukua uelekeo ambao ni mkubwa zaidi, na hili linaweza likasapotiwa na mambo mengi. Kwanza ni hatua ya Marekani kuwa inaendelea kuongeza vifaa katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini msingi mama kabisa wa hoja hiyo ni kwamba asili ya Marekani kuingia katika mgogoro huu na nchi ya Iran, jicho lake hasa lilikuwa katika nchi ya China, na hii tumekuwa tukisisitiza mara nyingi kwamba Marekani inaona haijawahi kupata mshindani katika dunia toka imekuwa na nguvu au toka vita kuu ya pili ya dunia, haijapata ku experience mshindani wa aina ya China, kwa sababu China ina nguvu na inaendelea kuwa na nguvu, lakini nguvu yake kubwa inapitia katika swala zima la uzalishaji. Na kulingana na mambo jinsi yalivyokuwa ambavyo yamekuwa yanakwenda, mpinzani mkubwa wa nchi ya Marekani ambaye ametajwa katika ile defense strategy, ile sera ile American Defense Strategy ya ile sera ya ulinzi ya nchi ya Marekani ya mwaka 2025-26 imemtaja kabisa kwamba mpinzani mkubwa au threat, tatizo kubwa, tishio kubwa la nchi ya Marekani kwa hivi sasa ni nchi ya China kuliko hata nchi ya Urusi. Kwa hivyo Marekani imekuwa ikitazama mwenendo wa nchi ya China
na imekuwa ikitumia njia nyingi kama kutumia kama visiwa vya Taiwan, lakini kutumia ugomvi wa China na nchi kama Philippines upande wa kule katika bahari ya kusini, na hii ni kutokana na maamuzi yaliyofanywa takriban mwaka jana au mwaka juzi katika mahakama ya ICJ ilipotoa mamlaka ya kwamba China haina control ya bahari ya kusini, bali Philippines ndio wana control ya bahari ya kusini, kwa maana ya kwamba hata Marekani anaweza akaleta jeshi lake katika bahari ya kusini kwa ushirikiano ulioko baina ya nchi ya Philippines na nchi ya Marekani. Kuna mazingira kama hayo ambayo Marekani amekuwa akiyafanya kwa muda mrefu kujaribu kuizunguka nchi ya China. Lakini kadri siku inavyozidi kwenda, maana yake China imekuwa ikizidi kuendelea kufanya vizuri. Sasa karata iliyokuwa muhimu zaidi kwa hivi sasa kwa nchi ya Marekani ni kuweza kucontrol mfumo wa uzalishaji wa nchi ya China. Na ndio maana zoezi la Marekani limeanzia mbali, limeanzia Venezuela, limekuwa likiendelea upande wa mashariki magharibi mwa nchi ya Urusi kwa kuitumia nchi ya Ukraine kushambulia katika senta za uzalishaji wa mafuta kwa kiwango kikubwa zimeweza kuathirika. Na moja katika senta muhimu ilikuwa ni nchi ya Iran. Ndio ilikuwa target ya kwanza ya nchi ya Marekani, kwamba Iran inatakiwa ianguke ili Marekani aweze kucontrol mafuta kwa kiwango kikubwa katika dunia. Kukontrol kwake sekta ya nishati, na kwa kuzingatia kwamba China wao 70% mpaka 75% ya mafuta wananunua kutoka nje. Katika mazingira hayo, manake mwenye kuweza kukontrol sehemu kubwa ya mafuta duniani lazima atafanya biashara na nchi ya China. Kufanya biashara na nchi ya China manake inaweza ikazalisha mambo kama mawili au matatu. Jambo la kwanza, Marekani atakuwa na kadi muhimu dhidi ya nchi ya China, kwa sababu China kwa hivi sasa wana kadi muhimu ambayo itakuja kuleta shida baadaye, na Marekani inawezekana akakosa position ya kuweza kusimama na nchi ya China. Na hiyo sio nyingine bali ni control ya China katika swala la ile madini adimu, rare earth metal, ambayo inatumika katika utengenezaji wa magari. Sasa hivi magari yanatumia umeme na vifaa vingi vya kijeshi vimekuwa vikitegemea madini ya rare earth metal. Katika mazingira namna hiyo, maana yake China sasa hivi inayo kadi. Marekani kadi yake kwa China actually labda ni soko lake, lakini unapokuwa na control ya mafuta ya zile njia za upatikanaji wa nishati ya mafuta, maana yake inakuwa ni kadi ya mbadala ambayo wewe vile vile unakuwa uko nayo. Kwa hiyo wakati China inaweza kujivuna kwa sababu ya rare earth metal, basi Marekani inaweza kujivuna kwa sababu ya control ya issue ya mafuta. Kwa hivyo Marekani kwanza alikuwa amefocus hivyo kwamba apate kitu mbadala cha kuweza kudili na China ambacho China itakuwa inakihitaji zaidi. Kwa hiyo katika mazingira hayo, maana yake wanaweza wakakontrol mambo mengi ya China kwa kutumia control yao katika upande wa mafuta. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, lengo ilikuwa ni kwamba Marekani, kwa sababu wao wana dola, na sasa hivi kunafanyika movement kubwa katika upande wa de-dollarization. Nchi kama za Urusi, China, ile BRICS kiujumla au dunia ya kusini kiujumla imekuwa ikifanya juhudi kubwa kuweza kujitoa katika mifumo ya dola, pamoja na kwamba ni pesa ambayo bado imekuwa inatumika kwa kiwango kikubwa. Unapokuwa na control ya mafuta na ukawa unaweza kufanya biashara na nchi kama China katika upande huo, automatically China anapofanya biashara na Marekani, Marekani hawezi kukubali kufanya biashara na China kwa kutumia pesa ya China. Ni lazima China itumie pesa ya Marekani ambayo ni dola. Katika mazingira namna hiyo, maana yake ile juhudi ya kufanya de-dollarization au kuondoa matumizi ya dola duniani, maana yake ni kama inakuwa imefeli. Na kufeli kwake automatically maana yake kunaipa ile maisha marefu pesa ya Marekani ambayo ndio uti wa mgongo wa nguvu ya Marekani duniani. Matumizi ya pesa yake ya dola. Manake dola kama haipo, Marekani tena haina nguvu ile iliyokuwa nayo. Kwa hivyo ukiangalia focusing ya Marekani hasa kwa nchi ya Iran ilikuwa ni hiyo. Lakini kwa sababu ya matokeo ya vita, kilichokuja kutokea ni kwamba Iran ikaweza kusurvive, lakini ikatengeneza equation nyingine. Ikatengeneza mlinganyo mwingine wa kuhusiana na issue ya mlango bahari wa Hormuz, ambalo limekuwa tatizo hivi sasa. Kwa hivyo striving ya Marekani, lengo kubwa la Marekani kwanza ni kutaka kurudisha mlango bahari wa Hormuz urudi katika hali yake ya kawaida, ili kuweza kuhakikisha kwanza shughuli kama za kiuchumi katika eneo la Mashariki ya Kati, ambazo kwa upande mmoja au mwingine zina support matumizi makubwa ya dola duniani, iweze kurudi katika hali ya kawaida. Na vile vile kwa sababu faida kubwa inayopatikana katika eneo la Mashariki ya Kati kutokana na biashara kama za mafuta, gesi na mfano wake,
huwa zinakwenda kuwekezwa katika nchi ya Marekani. Kwa ina maana swala vile la uchumi wa Marekani uweze kustabilize kwa sababu ya kufunguliwa kwa mlango bahari wa Hormuz. Hii ni calculation ambayo imekuja kuibuka kama ya dharura. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Marekani kile wanachokifocus bado wao wanaamini kwamba wanatakiwa wadili na nchi ya Iran. Na lengo la kudili na nchi ya Iran ni kwa sababu lao Marekani hawatafanya hivyo, maana yake ni kwamba hawataweza kupambana na nchi ya China tena. Na hili Iran wanalielewa. Na ndio maana wamekuwa wakisisitiza kwamba wanachokifahamu ni kwamba mpango wa Marekani ni kufanya vita na nchi ya Iran. Iwe ni leo, iwe ni kesho. Huo ndio mpango wa nchi ya Marekani, kwamba Marekani lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba Irani inapoteza sehemu ya uwezo wake. Kwa sababu lao haitafanya hivyo, maana yake kuna nafasi kubwa ya Marekani kupoteza control yao katika eneo la Mashariki ya Kati, kama hali inavyoendelea sasa hivi ya Irani kushambulia katika zile senti zake muhimu, kwa sababu sera yake ni kama Marekani iondoke katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini vile vile step muhimu ya kuweza kuidhibiti China, hiyo vile vile inakuwa imepotea, kwa kuzingatia kwamba China inanunua mafuta ndiyo kutoka katika nchi kama ya Urusi kwa kiwango kikubwa, lakini ile supply ya Urusi bado sio toshelezi ya kuifanya kwamba China uzalishaji wote utegemee katika nchi ya Urusi. Hilo ni jambo ambalo haliko katika uhalisia. Kwa hiyo taswira ambayo tunakuwa bado vile tunaiona ni kwamba jambo hili jinsi linavyokwenda limekaa katika muundo wa awali ya kwamba Marekani wanachohitaji kwanza ni kuhakikisha mlango bahari wa Hormuz unarudi katika hali ya utulivu. Lakini hilo haliondoi plani ya mbele ya nchi ya Marekani, ambao tulieleza katika video yetu namba 80 kwamba ndio karata ya mwisho aliyokuwa nayo Marekani hivi sasa. Yaani kudili na nchi ya Iran kwa kuitazama nchi ya China, hii ndio karata ya mwisho Marekani aliyokuwa nayo. Kwa hivyo hiki kinachoendelea sasa hivi of course inawezekana kimefocus katika ile kubagain kwenye vikao vinavyokuja mbele baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran. Lakini mwisho wa siku hali itakapokuwa imestabilize, maana yake focus ya Marekani bado itaendelea ni kudili na nchi ya Iran kwa sababu ya mali au hazina iliyoko katika nchi ya Iran. Na hilo likiwa limeshindikana, likiwa limefanikiwa, maana yake itakuwa ni karata nzuri ya kuweza kudili na nchi ya China. Lakini itakapokuwa imeshindikana, manake tutegemee kwamba huenda ikawa ndio mwisho wa nguvu ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati, kwa sababu viashiria vyote ambavyo vimekuwa vikiendelea katika nchi za eneo la Mashariki ya Kati ni kwamba nguvu ya Marekani imepungua, na ndio maana nchi nyingi zimekuwa zikianza kutazama njia mbadala, aidha za kutengeneza wenyewe sehemu za organization za namna ya kujilinda katika masuala ya kiulinzi na usalama, au ushirikiano wa vitu mfano wa hivyo. Kwa hiyo kuna picha ambayo imekuwa ikijengeka katika muundo wa namna hiyo, lakini kiujumla ni kwamba hichi kinachoendelea mpaka sasa hivi kinaashiria wazi kabisa ni kwamba pande zote mbili zimekuwa zikijaribu kutafuta position ya namna gani wanaweza kaa katika makubaliano ambayo yanaweza kubalance kutoka katika kila upande. Maana yake Marekani akaweza kupata kile anachokitaka, lakini vile vile Iran aweze kupata kile anachokitaka. Lakini kiujumla kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa likiendelea na limekuwa likikadiriwa na viongozi wa nchi ya Marekani kama kina J.D. Vance kwamba Iran wasipoacha kushambulia katika upande katika zile meli zinazopita katika mlango bahari wa Hormuz, maana yake Marekani itaendelea kuishambulia nchi ya Iran. Na Iran kwa sababu imekuwa haihitaji kutoa hata hatua moja ya Marekani na yenyewe kuwa na control ya mlango bahari wa Hormuz, aidha kwa kuitumia nchi ya Iran, basi tutegemee kwamba mvutano huo inawezekana kidogo ukachukua muda, lakini inawezekana kwa upande mmoja au mwingine ukaweza kutulizwa, kwa sababu dunia kwa hivi sasa imekuwa inahitaji ijitoe katika hali ya sintofahamu ambayo imetokea takriban kama miezi miwili nyuma. Lakini kiujumla bado tuna muda wa kuendelea kulifuatilia jambo hili, tukitaraji kwamba huenda katika muda ujao tukapata taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu, na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.